mwenyewe ndiye atalinda huu mzee mpaka afike nyumbani. Wewe jaribu kuzongea huyu mzee leo ndio utajua Waisraeli wewe. Kuja njoo, njoo nikupe ulinzi wa baba. Wapi hiyo security ya baba? Njoo, kaa na yeye hapo. Wadavida oye! Sasa tumwache mzee atulie. Mwache akae kiti changu mzee. Wadavida oye! Hebu tunyoshe na mkono namna hii kama tunaelewana. Sasa naomba masikio yenu. Angalieni mimi sababu ya kumuita mzee Mavuda hapa. Nataka kuwaonesha yule ambaye kwamba aliyeweza kupigania haki za kidemokrasia katika hii Kenya. Umri wa Raila Amolo Odinga. Umri wa Raila Amolo Odinga. Akitaka sasa hivi hii serikali washamwambia weka, tutakuangalia kila kitu, tutakupatia ofisi, sijui tutakupatia nini, tutakupatia nini. Umri wake si wa kujipigania yeye tena. Anawapigania nyinyi leo paka leo. Sisi wakati hapa kuna mji wa Msambweni. Kuna bomolewa. Siku inabomolewa Msambweni, nilikuwa na baba katika nyumba yake Mombasa. Akawa na uchungu. Lau ningelikuwa mimi naweza kuzaa, ningesema ya kuwa huu ni uchungu wa kuzaa. Uchungu sio kwa sababu wako na nyumba yake. Uchungu sio kwa sababu wana jamaa yake. Uchungu kwa sababu yale aliyopigania wa Kenya kutoweza kunyanyaswa, leo hii watu wananyanyaswa katika ardhi ambazo babu zao wamezikwa ndani yake. Wa David, nisikizeni. Leo tukiingia namna hii, baba anasema hakuna mkutano nitafanya mpaka miguu yangu ifike katika ardhi ya Msambweni, wasikie sauti yangu ya kwa mimi niko na wao na hamna yoyote. Lile lilonisikitisha mimi, nilisikia baba anainuka akauliza, waziri amekuja amesemaje? County commissioner ameinuka amekuja hapa amesemaje? Nani amekuja? Not even one person. Hamna hata mtu mmoja aliyeweza kufika katika maeneo yale. Nyumba zilioko, na sizungumzi habari ya nyumba za kuku na mbuzi. Nyumba za binadamu. Binadamu ambaye kwamba mwenye kuvuta pumzi, binadamu anayetoa majasho, binadamu ambaye kwamba anatoa machozi. Nyumba 3,500 ziliweza kuangushwa pale. Baba, wacha watu wakikuona sura zao wao ni wenye furaha na kutabasamu. Because in you they see a true liberator of this country. Baba, wacha watu wakiona wengine walie. Nimeambiwa mkiona wengine mnalia, sio? Sasa mnajua mko na baba hapa. Baba tumekuwa na yeye na amenihakikishia ya kuwa ako na nyinyi. Na mimi nitawaambia. Sisi jana watu wa Mombasa tulitoa uamuzi katika maeneo ya Kwale viongozi wote. Na mimi nataka kuuliza ili swali hapa. Wangapi wanaosema ikifika mwaka 2027 Raila Amolo Odinga awe katika ballot paper aweze kukomboa hii Kenya? Wangapi wananyosha mkono wanakubaliana na mimi? Baba, mimi siongei tena zaidi. Najua wewe utakuja hapo utasema si wewe. Lakini hata ukisema si wewe, ujue wa Kenya wametoa uamuzi.
kuna mwanamuziki mmoja wa Tanzania mama mboga wale wa boda boda, safari hii huu ndio mwaka wao, mwaka wa kukaa nyuma ya Raila. We DJ umesleki sleki bwana, asante sana. Haya, wacha tuende juu tumkaribishe naibu wa kinara wa chama cha ODM ana aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, mheshimiwa Oparanya, alafu utatukaribishia.